At the Kagumo Trading Center, residents woke up to be met with hundreds of leaflets allegedly left by Mungiki followers last night. The leaflets, written in English and Kikuyu languages, claimed Mungiki group members would attack the area and 17 other trading centers in Kirinyaga anytime to avenge the killing of 18 of their own by vigilantes in the area early this year. Wanasema wanahitaji vichwa za binadamu roli tatu. The flyers further claimed the killings would serve as a heroic welcome of Mungiki leader Maina Njenga back to society from prison. Maina was released from prison last week after the state dropped murder charges against him. He has since joined the church, claiming to be a born-again Christian. Hakuna kitu kama kuokoka. Hii ni chui ambaye kuishafaa ngosi ya kondoo. But the residents are not leaving anything to chance, with some of the youth arming themselves in readiness for any eventuality. Watu wanajaribu kutisha sisi. Na sisi tuko tayari na tumejipanga ya kutosha. The tension prompted the area DC to call an impromptu public meeting, warning the vigilante groups against taking the law in their hands. Tafadhali vijana msitoke nje, kwa sababu tukipita nje na tukupate usiku, basi hatutajua Mungiki ni nani na wewe ni nani. But the residents could hear none of that. Serikali haina polisi ya kutosha wale ambao wanaweza kwenda kusimamilia kila mbo mara mtu ili mtu aziuzwe na yuakora. Msiweze kuwa na hofu yeyote, kwa sababu kwa upande wa usalama tuko macho. The threats come only 2 days after vigilante groups in Kirinyaga lynched 2 young men in the neighboring Mathira East district, alleging that they were followers of the Mungiki sect who had been on the run since April this year. Franklin Masharia, Citizen TV.